Mama Aisha, nikimdai katoka tauni kuna viatu kujomone. Nataka nibadilike kutoka kandala mpaka katika madundo. Njoo nione Mama Aisha. Msenya yupo ni? Kiume vya kike. Ah, vya kike. Mimi kwa mimi sina bahati. Kwa hiyo tukiendelea inabadilika bana. Kumbe Mr. Kiko kwa viatu. Kule nimeona vya kiume kumbe vya kike. Ah, basi nifanye tena. Mama Aisha hajapika leo msosi huko. Sasa sija kama mtoto wake analia, si ndio kashamwekea chakula bana. Ndaje sa mjini TV mdoli na tumbo linazingua na mei. Amna mwingine anaweza katokea? Tumbo. Tumbo. Yala.